Bana, big thanks for tuning in kwenye Madcast ya leo. Mimi naitwa Madube, of course I'm a happy soul, na sipo solo but then the building. Na kama ulikuwa upo katika safari ya kutafuta burudani, of course tumesemaje? Kama ulikuwa katika safari ya kutafuta burudani na kuelimisha at the same time, okay, ndio umefika sasa. Same time. Umefika wapi mzee? Ndio umefika kwenye kituo yani. Kwenye Madcast. Madcast. Ndio hivyo. This is the place to be. Yani tupo hapa yani same ndio. Tupo hapa. That's here. Na nasema ukiwa celeb mashia kondo business yetu. Na sisi tupo hapa tuna mind our own business. Business, of course. Volta. Mm-hmm. Kuna kitu ulikuwa unasema bro. Na sijashika fresh hivyo. Uh-huh. Ulikuwa unajaribu kusema nini ile time? Kuhusu nini? Najua kuna vingi tunavoongea bro. Niliona before tuingie leo na hasira mzee. Ehe. Uh-huh. Ulikuwa na hasira sana. Ulikuwa unashindwa hii hasira bro ni ya nini? Eh? Unajua? Kuna kitu kimenikasirisha sana. Umekasirishwa na vitu vingi sana. Hii. Mm-hmm. Kimoja kikiwepo kwana ni Arsenal kutufunga. Mpigwa kashabiki wa Manchester United. Arsenal natufungaje jamani? Jiti moja tu mzee. Ina kero bwana. Ina kero kufunza kufungwa na watoto. Na watoto wadogo. Yeah, watoto wadogo maana yake. Yeah. Wale watoto wadogo bro. Ngazia watoto wadogo. Au sio? Kero la pili? Lakini sasa unajua? Ya pili sitasema. Lakini ya kwanza tu. Tuko tu hapo tu. Lakini kati ukiwa na ile je? Ukiwa. Ya kwanza hii. Arsenal wabebe kikombe. Labda tu niwapatie hii wabahatike nayo. A glass of water. Kikombe hii tupatie. Haya, sawa bwana. Hiyo ndio kikombe utapata hiyo. Peke yake. Ndio. Ushasi pia mzee. Wanatoka nunge. Wanatoka duge. Ile una hasira nayo bro. Wananikera bwana. Watu virere. Sasa hebu imagine sasa kesho bwana. Na umepigiwa simu nyingi bro. Sasa mpaka hata simu ushazima sasa. Yani, mimi si mkufunzi, mimi sio CEO, mimi si director, mimi si Ten Hag, mimi si mchezaji. Lakini umepokea simu. Lakini unanipokea simu kama mimi. Eh jamani. Watu wa Arsenal bwana. Mnaniudhi bwana, mnakera bwana, mnasinya. Siogope. So tukiachana na game. Mm-hmm. Vitu vingine vilivyokasirisha, of course umesema moja hutaisema, lakini what's the other thing about uko mad at? Mad at. Kuli kuna mvua hapo nasema niko mad at. Nasema umekasirishwa na vitu vingi. Hiyo ndo nasema tu hiyo moja. Hizo zingine usiseme. Hiyo ngine asiseme ba. Sitasema. Unajua ume represent Team Blues hapo naona. Team Blues bwana. Si unajua tu rangi ya kiume bwana. Sawa bro. Bado hivi ushajua kwamba inasemekana blue ndo rangi ya happiness. Nimewahi kusikia. Nimewahi kusikia. Nitilia siku ya kana siku ichukua na umakini hivyo sana. Sasa ndio nimesikia mara nyingine tena. Sasa ile mkujuza bro. Itabidi niichukue. Ndio hivyo sasa. Au sio? That's why the sky is blue. Au sio? Mm. And the sea, kama mnaita the ocean. Ndio hivyo tu pia. Yote sawa. Unajua kuna tofauti ocean na sea. Eh. Nipe asi kwanza. Unalipia ngapi mkufunze? Maana yake ni kama mwalimu wako. Sisi ni wale tulikuwa tunashika vitu polepole, hatukua na mbio sisi. Sasa hiyo sasa wewe utafanya utafiti mwenyewe. Kuna tofauti ya sea. Tupe tu, inaweza kuwa kuna shika nyingine pia waelewi. Hamna bwana. Kuna tofauti ya sea na ocean. Hiyo ni tabia ya walimu ambao wanapaga maswali pia classes sometimes pia. Uzuri msimu mwalimu. Kuna nyepesi pia. Unajikuta mlajua alafu mkiuliza. Eh. Unapata amu ipati. Wanafunzi wa zeme ndo atupendi bro. Au sio? Mm. Aya, fresh bro. So, kuna issue by the, nikependa to discuss. Mm-hmm. Na hii issue by the, unajua naletwa na nini? Most of the times, tunapata kitu kinatokea trending. Mm-hmm. Alafu, within a period of short time, hiyo kitu by the ndo kama waga ina fade away. Mm. Sijui kama umekutana such scenarios. Ziko na kwenye. Mostly, imetokea kwa celebrities. Mm-hmm. Ama wale celebrities ambao ndo kama wanaingia kwenye game, but ukiangalia ujamaa lifespan yake, mm-hmm, ndo kama 3 to 4 months hivi usta unaisha kidogo. Mm-hmm. Ile mambo ambayo ndo kama alikuwa nayo inakuja pia ina fade. Mm-hmm. Unapata na katika kufade huku pia sio kwamba ina fade na njia mbaya. Mm-hmm. Kuna kufade kwa njia nzuri na kuna wale wengine of course wamefade kwa njia mbaya, lakini in most cases, mm-hmm, ndio majina yanabaki. Mm-hmm. But kitu ambacho ndo kama tulijua nacho celebrity flani, mm-hmm, ndio kama kinapotea potea.
mautamu yanaisha hivi. Hivi nikuulize wewe. Mm-hmm. Kati ya kujulikana mm-hmm. na kupata mpunga bana, utachagua gani wewe? Kama kawa na kupata mpunga fresh. Kama kupata mpunga fresh. Mm-hmm. So yaweza kuwa mm-hmm. wale watu hawajulikani kwa sasa hivi na walikuwa wanajulikana. Mm-hmm. Yaweza kwa sasa hizo wanaongeza mpunga zaidi ya vile walivyokuwa wanajulikana. So inaweza kuwa ndo maana wanazama. Umenipata? Mm-hmm. Okay. Eh. Tukizungumzia kuzama, mm-hmm. Hii kuzama inaletwa na vipengele tofauti tofauti. Mm-hmm. Unazama kwa nini? Unajua pia nahisi kwamba sanaa ya Kenya sio ni kama ina mpunga. Okay. Sio ni kama ina mpunga vile na inastahili. Lakini kuna aswa kama hujajifunza mm-hmm. jinsi ya kutengeneza mpunga kutokana na usanii. Okay. Mm. Kuna watu ambao ndo kama imework out kwao vizuri. Tukizungumzia Crazy Kena, mm-hmm. nimecheki imeleta mazao mazuri. Mm-hmm. Na kuna watu ambao ndo kama sija dig inaitwaje? Sija dig deep. Mm-hmm. Kuangalia wanafanya nini saizi, mm-hmm. lakini nimekaa nika notice kwamba zile mbwembwe ambazo ndo kama waliingia nazo kwenye game mm-hmm. zimefanya kushuka hivi. Tukizungumzia mtu kama cartoon comedian mm-hmm. Kuna time fulani ambapo ndo kama alikuwa ameshika mm-hmm. saizi sijakuwa nikimsikia hivyo kwa sana. Haya, mm-hmm. crew ambapo ndo kama ilikuwa ina run poa na Crazy Kena, same thing. A good example ni Benawa Malines. Mm-hmm. Benawa Malines ni jamaa ambaye ndo kama alikuwa amefanya poa kabisa. Mm-hmm. Then with time kidogo wave ikashuka. Mm-hmm. And kuna boy wangu ambaye mumfuatilizia paka saizi. Mm-hmm. But pia nguvu yake ambayo ndo kama nilikuwa namjua nayo kitambo. Mm-hmm. Sio nguvu ambayo ndo kama yupo nao saizi, namzungumzia Austin Wigae. Just mm-hmm. to mention a few. Mm-hmm. Inatokea kwamba wanatokea tunawajua fresh. Mm-hmm. Then with time ndo kama wanapotea. Another example ni watu kama kina Flaco. Sijui kama umekuwa na celebrities ambao ndo kama ulikuwa unawajua kitambo, ulikuwa unafuatilizia. Mm-hmm. Then with time kidogo grafia yao ika wapo wengi. Mm-hmm. Ila ningependa kuambia wasanii mm-hmm. wakuwe makini sana na vitu vinavyoenda viral. Okay. Na wasije wakajisahau ama wajaribu kuplease watu. Okay. So anytime you're being you, mm-hmm. hautakuwa na ile pressure ya kujaribu kufit in. Mm-hmm. Na kupatia kama mfano mzuri, kuna jamaa nimemwatch for years anaitwa Wololo. Wololo. Sijui kuna unajua. Kaleka jamaa. Kaleka pum pum. Yeah, nakashika vizuri sana. Huyo jamaa anafurahishanga sana. Mm-hmm. Anakuanga tu ni yeye. Up until now yuko vizuri. Yeye yuko tu vizuri. Graph yake haijakuwa fit in. Okay. Eh, anapanda na yeye. Unanipata? Mm-hmm. Sasa graph yake sio ni kama inapanda zaidi na haishuki. Haishuki. Yupo tu yani. Eh? Yupo tu constant. Okay. Yeah. So kwa wale watu ambao ndo kama graph zao zinashuka, wana umesema inaweza kuwa inachangiwa na mpunga anaopata. Mm-hmm. Let's say anaingiza dopoa. So mm-hmm. ukiingiza dopoa, me believe kwamba ndo unafaa uendelee bro. Maanishi unafaa usikue na mbwembwe hivyo sana. Bro, unajua unaweza pata pesa ya kuchanganya. Okay. Eh, unajua kwamba kama hujazoea kushika hela, mm. hivi sasa ukipatiwa kama 1500 hivi ama nusu mita hiyo mzee, nusu mita ama robo, mm-hmm. ah bro, kwanza una cut off na kwa hiyo ah umebeba ndogo mzee. Amna bwana, nilikuwa nakupatia tu mfano. Uh-huh. Yani kuna hela inabadilisha, huaga ibadilishi, mm-hmm. but it reveals yourself. Watu wanasema hela ibadilisha mtu, lakini huaga ibadilishi. Okay. Mm. You gonna reveal in a you. Katika kureveal huko bro, mm-hmm. Ishu yangu ni mm-hmm. kunionesha my true self, mm-hmm. sio issue, lakini ku affect my true self, mm-hmm. I think kwamba ndio issue. Ninakwambia mm-hmm. kuna what you call how real are you, mm-hmm. na how you're trying to fit in into the society, ama yani umevaa kiatu kikubwa zaidi ya mm-hmm. mguu wako, unanipata? Yeah. Kwa mfano unaweza piga video kuende viral. Mm-hmm. Na kati ya hiyo bali ucheze kaa wewe, unataka ku keep up na ile video ya kwanza. Ile video ya kwanza. Unapata? Yeah. So kati ya ile kitu ya pili inaweza enda pili iende viral, mm-hmm. na tatu ikatae. So utakuwa kwenye stress ya hii. Sasa nifanye nini ndio rudi pale juu? True. But when you're being yourself, mm-hmm. ukikuwa tu yourself, mm-hmm. mambo itakuwa tu na flow. Wewe una pressure. Lakini as a creative, mm-hmm. Me feel as a creative, uh-huh. afa kuwa umejipanga vyote vyote bro. Ndio hivyo sasa. Like what we do katika Madcast, uh-huh. Tunapiga story fresh, uh-huh. na tunaekelea video. Uh-huh. Video huko sure itaenda ama haitaenda. Uh-huh. But the good thing ni kwamba mafans watachukua vizuri. Uh-huh. Napata. So with or without
kuwa na expectation kwamba hii itafanya poa ama haitafanya poa. Mm-hmm. Nafani jipange in a way ama tutafaa tujipange in some way ambayo tunajua. Tukiweka video kama mbili leo, kesho nafakuwa na story nyingine ambayo nitakuwa naizungumzia. So for creatives, watu kama kina tuende na comedians ambao ndo kama wana act. Mm-hmm. May feel wakati wanatengeneza script zao. Mm-hmm. Kuna script ambazo zina follow trends. Mm-hmm. Sawa? Mm-hmm. But kuna skits zingine, mm-hmm, script zingine ambazo ukiitengeneza, mm-hmm, unafaa uiangalie with or without trend. Mm-hmm. Video yangu inafaa kuwa funny na video yangu inafaa kwenda. Napata? Bro, mimi nataka nikupe mfano ulio hai. Okay. Kwa watu walioelewa biashara hii. Si wasanii tu. Mm-hmm. Nakupatia Mlamwa. Mlamwa amekuwa kwenye game kwa miaka ngapi? For the longest time, bro. Kutoka namjua I think sahi ni 6 years. 6 years. Mm-hmm. Na huyu jamaa tumekuwa talk about him for the 6 years. Mm-hmm. Since he came mpaka sasa hivi. Yeah. Usually nimeona ameenda ushago na Benzolini. Lakini amechange. In terms of content ambao anapiga siku hizi amechange. Si kama content amechange. Mm-hmm. Content amechange, mm-hmm, but you still talk about him. True. No, na. Mm-hmm. We've never forgot. Atujamsahau, unanipata? Mm-hmm. That is the point. Atuwezi kumsahau, yani because atapatianga watu kitu cha kuongea. Unanipata? Okay. Anytime you give people something to talk about you, mm-hmm, they will keep you. Watakuwa kwa lips zao. Okay. Yeye jina yake hajafeda in as much as hapigi content kama vile ambavyo alikuwa anapiga content yake kitambo. Na truth be told, the reason as to why pia Mlamwa tunamkumbuka, mm-hmm, I think it's through her wife ambayo ni Ruth K. Kupitia yeye, mm-hmm, Ruth K, ukitaja Ruth K, mm-hmm, utakuwa unamtaja nani pale ndani. Ndio nakwambia nani amefanya biashara. Kuna watu wengi ameoa lakini hawajaweka, mm-hmm, bibi yao wazi ama watoto wao. Kwa hivyo nahisi kwamba hili ilikuwa intentional. Ilikuwa intentional. Unanipata? Okay. Ilikuwa ni intentional. But sasa yeye kiyeye, mm-hmm, kufanya kazi yeye kama kiyeye Mlamwa. Sijui, mm-hmm, kama unanipata bebe. Nakuelewa. Unanielewa? In this case tumchukue mtu kama Flaco. Acha tuende tubase sasa na Flaco kidogo. Nacheki, mm-hmm, mtu kama Flaco akianza game, mm-hmm, kuna moto flani ambao ndo kama alikuwa nao. Mm-hmm. Na of course watu walikuwa wanamshabikia sana. So incident ya mtu kama Flaco, I feel in as much as dear to TBD, kumake sure kwamba anatu entertain, vitu ziko sawa, but I think alikuwa anapitia a very hard time kumake sure kwamba zile roles ambazo ndo kama alikuwa anaziweka pale, maana cause katika scene zake alikuwa na roles kama ya mtu 4 mtu 5 na yeye jamani mmoja peke yake. So napata in some way kufikiria katikujeka katika position ya vichwa vya watu watano mzee. Mm-hmm. Wana imagine unatengeneza script na daily alikuwa lazima afreshe audience. Na ukicheki mafans wa Kenya sasa hivi by the way, mm-hmm, wako hapo kupata ile good content, ukikosa kuwapatia wanaondokea. Mm-hmm. Ule moto ambao Flaco alikuwa nao, mm-hmm, so moto ambao Flaco yuko nao sasa hizi. Mm-hmm. And that's wanapata jamaa inafika nga point inabidi wana transition. Mm-hmm. Mtu alikuwa anatengeneza skit ya kitu 1 minute, ana mwana jipanga anatengeneza a whole movie. Kama umecheki actors wengi au kitu wamefanya, from zile skits za dakika moja dakika mbili, sasa hiyo anazi extend wanapiga movies. Ni kwa nini? Umekaa to think of it. Ehe. Basi sasa unajua inaweza kuwa yeye anaona kuna fan base, mm-hmm, anataka ku invest kwa movie, mm-hmm, at least get attention yako. Okay. For that second, for like 1 hour or 2 hours, mm-hmm, depending on the motive yake. Uwezi jua motive yake iko vipi. Lakini pia industry ngumu hii bro. Yeah, industry. Watu wakikimbiza inabidi unaikimbiza cause si yeye peke yake. Wakati industry ilianza kuwa congested, mm-hmm, wakati hawa jamaa walikuwa wameanza kujaa, kila mtu anapiga skit, mm-hmm, competition ikawa iko juu. Na competition ikiwa iko juu lazima utafute plan B. Mshika, mm-hmm, na plan B I think hapo ndo lichangishia sasa saizi wengi, mm-hmm, wako kuandikizwa mafilms ni nini. That's why unacheki mtu kama Crazy Kena sahi, mm-hmm, ame have kwenda kusomea essay, mm-hmm, kumeshow kwamba skills zake in terms of mambo na production akopo, mm-hmm, akopoa. But kitu ambacho ningependa tukiekea more focus, kama saizi namcheki demo wa Facebook, mm-hmm, ndo ameanza kushika, mm-hmm, na demo wa Facebook pia alianza kama comedian, mm-hmm, na with time kidogo saizi nimeona ameingia tutamhitaji hii pande nyingine, and ita content creation
I think pia tamweka upande hiyo. Ni hype man. Amekuwa hype woman. Ni hype woman. Amekuwa hype woman. Eh, ni mtu wa Obina anapiga naye show, nimemcheki juzi na Ringtone na Poco. Mm-hmm. Nimemcheki pia alikuwa anazungumziwa sijui na nani hivyo. Hiyo direction ambayo amechukua, mm-hmm, sijui kama ndio kitu ambacho anakitaka kukifanya yeye. Mm-hmm. But I think anafakuwa very careful, mm-hmm, na ile move ambayo ndo kama ana make. Cause ile space ambayo ndo kama yupo saa hizi, in as much as watu atakuwa amefeel ameteka advantage, but na feel bado hajachukua the advantage part, mm-hmm, kama kitu serious kwa what she's building right now. Mimi nahisi muda huu amejipanga zaidi alivotokea. Okay. Kumbuka alivotokea ilikuwa sijui ni 2 years, 3 years ago. Mhm. Yeye alikuwa anakuja tu kubamba mbogi, mm-hmm, afa jipe shughuli. Unapata? Kama muondokea yeye. Sijui mimi nahisi kwamba yeye ni mkali kwenye hizi comedy za kubonga ama ku vibe, okay, mm-hmm, then ko stand up. Unanipata? Okay, nimekushika. So mimi nahisi kwamba akiwa pale kwenye show ya Bina, mm-hmm, ama akipiga shughuli yake pale YouTube. Siku hizi amefungua mpaka show yake YouTube. Eh, nimecheki. Na inaenda. Unanipata? Anafanya poa. So mimi nahisi kwamba hiyo ndio ku fresh hata kuliko, mm-hmm, ile nyingine alikuwa anafanya ile tu unapiga, okay, tu skits ni nini. Okay. So nahisi kwamba hii ndio, mm-hmm, to work with her. Ukipata nafasi ukae na demo Facebook, eh? Mm-hmm. Ni wasia gani unaweza kumpatia? Mimi, mm, kuhusu nini haso? Katika sababu iwe ambayo ndo kama tupo, uh-huh, I think ni wave yake saizi, uh-huh, ameshika vizuri, uh-huh, na imetokea kwamba watu wengine wamekuwa na hiyo wave, uh-huh, na ikafikia point kwamba walianza kufeda, uh-huh, yeye ku make sure kwamba ground yake ameshikilia fiti, uh-huh, na haipotei, uh-huh, sababu truth be told inaweza kuwa sahi hatuoni impact ya Obina kwake, uh-huh, cause Obina anaje pia ame take part, uh-huh, na ame make sure kwamba msichana anakuwa relevant. Na what if Obina atakuwa ana step aside, mm-hmm, do you feel kwamba atakuwa na nguvu ya kusimama kivi yake? That's what nakuuliza. Ukipatiwa nafasi ya kukaa na mtu kama demo Facebook, mm-hmm, unaweza kumpatia usia gani? Mwambie ajipange, akuwe na content, sio, mm-hmm, sio tu ile ya kiki tu, ile kiki sijui mimi na date Obina, na tunajua vizuri bwana Obina ni mtu wa nyama. Anapenda Obina ni carnivore. Ana roast mzee, usimroast sana bwana. Ah, yeye ni carnivore. Tunajua anapenda mnyama, unanipata? Okay. Lakini sasa hii tunajua tu hii tu ni jokes. Ah, sio kitu serious, eh? Lakini sasa pia sijui nani amekuwa sijui ni content creator ama ni msanii. Nani? Apoko ule. Ringtone. Ametoa ngoma juzi. Acha nikwambie bro. Kwanza ngoma yake unaikubali? Kusema kweli sijaisikiza. Sijai watch. Okay. But mimi ni fan wake, sikatai, lakini bro, unajua ringtone nilianza kumsikia lini bro? Uko primary huko I guess. Nikiwa primary bro. Sasa kipindi cha Pamela. Before Pamela. Bro, Pamela ni ya juzi bro. Nakumbuka hiyo wimbo. Unajua mimi kitambo nilikuwa dhani hiyo ngoma ni akina Mr. anaitwa nani jamaa? Huyu pastor squeeze. Pastor T, eh, na kina Mr. Googs. Yo kitambo nilikuwa dhani hiyo ngoma mia. Sikuwa najua ni ringtone. Bro, unajua ringtone nilikuwa namsikiza enzi ya Walkman. Vaa na kiniki. Ile Walkman ile. Na Walkman na Discman. Umekula miaka mzee. Unakula chumvi. Sasa ukiacha kuniona mimi, angalia ringtone. Kama mimi niko hivyo, hata afai kuwa naitwa chairman, anafaa kuitwa the living ancestor. The living ancestor. Ameipata hiyo, ameipata. But unajua but sumo kweli bwana, hata tulikuwa na record nini, tuna rap kwa ile cassette, ile cassette ilikuwa inachanga side A na change side B. So kimaliza ngoma kulikuwa mali na nyamaza. Hapo pia sisi tulikuwa na jidab. Okay. Tunatema mistari pale. tumetoka mbali bro. Sawa, do you feel kwamba ringtone pia anapotea? Ringtone anapiga kiki zaidi ya muziki. Lakini I think pia ni yeye amepunguka. Amepunguka bwana. Amepunguka. I think KRG amemvaa in some way. Actually sasa hivi tuseme Kaspula amevaa wote. I think Kaspula amevaa KRG na amevaa Ringtone. Who else? Nani alikuwa anapiga mbombe na KRG? Tunaongelea watu wa Machawa. Tunaongelea? Watu wa Machawa. Watu wa Machama. Chawa. Tunaongelea watu. Acha na sasa Chawa anaingilia. Ah, lakini anaingilia sababu Chawa sasa ameanza kulemea hata watu wenyewe. Ah. Ukweli? Chawa tu ni mbwembwe bro. Mbwembwe zingine haziko. Sijui ameenda akapanda sijui ndevu za wapi hivi. Sijapenda zile ndevu zake by the way. Hizo ndevu ambazo ndo kama anajifanya na respondia Mwijaku. Sijapenda. I think atoe tu hizo vitu azimfaa. Anatuweka hivi bro. Anatuweka hivi bwana. Ule ni ile kasri na Mwijaku alikuwa sema lake.
Alikuwa anasema? Kasri kasri flani hivi lake hivi. Kasibula tuoneshe yake. Ah, tokwa kona kwa. Unasema eh? Tu si shout. Tu si shout sana. Eh, unasema nishi kwa bed sita. Naweza kwa ni kweli. But anyway, truth be told, sawa, ni poa anasaidia ku make sure kwamba industry inakuwa hyped up, lakini hata alivyo, okay, acha tusibash sana, but I don't think kwamba ile ni direction ambayo ndo kama angeenda nayo. Nilimcheck response yake kwa Mwijaku, bro, awezae na Mwijaku. Somewhere ana try. On this level ana try. Anangoja baadhi ya amsho tu kama kina Bugawa kama wa support na such things. Labda tu akuja akiwa wawili hao, sio ndo watezane. But hey, huyo jamaa siko sure kama ataifed. Yupi? Kasipul. Huyo chama huyo. Sioni kama tutamshika hivi tu. Atavunjika. Sioni kama. Sasa tunajua kidole kimoja kevunji. I think pia yeye akola space poa, but yeah, of course ndo kama tunazungumzia, of course kuna baadhi ya mafans ambao ndo kama wanafuatilizia, mmeweza ku notice kwamba wapo watu ambao ndo kama wanakaa kwenye game na with time, of course ndo kama wana fed nini, vipengele vipi ambavyo wanafaa kuviweka ku make sure kwamba hawapotei. Kitu kingine ambacho kinachangia bro na kimeni affect sana ni kukuwa consistent na kitu ambacho ndo kama wanakifanya. I think sometimes pia ile pressure ya kuna hiyo kutokuwa consistent na watu kukutumia vibaya. Kutokuwa consistent ni ile ya uko na kazi but kama utakuwa umeweka time frame ya kusema in a day nitakuwa na post mara mbili, ama let's say in a day nikipost moja kesho niko na moja, the other day hivyo hivyo, ikitokea kwamba umeslaki Kenyans wao hujui kungoja, umetulia tunakubash like wewe tufurahishe, na ukinyamaza kwa nini umenyamaza, na ukinyamaza pia hivyo hivyo sana kujaribu kumake comeback usipokuja poa, Kenyans pia ndo sisi hao tunakungoja tunakusulubisha. The other thing tunakamp na notice ni kwamba mtu akiwa kwenye wave, let's say wakati Benal Malines alikuwa yupo kwenye wave, Benal alikuwa anaenda karibu kila place na kila msee alikuwa anamuita na kuja anapiga naye skits. Unajua ile kitu waga ina drain, but ni vitu ambavyo ndo kama wasanii pia huwa hawavioni. Inatokea pia kwenye muziki. Wave moja ikitokea hivi kidogo wa msanii huja atokee, kila msanii anataka kufanya collab na naye, inafikia point by the way jamaa anakuwa consumed sana. Unapata hawezi akasema. Hawezi akasimama. Ni njia zipi ambazo ndo kama watakuwa wanazitumia kumisha kwamba wana stand out? Mtu ajipange. Mtu unajipanga mapema. Kama unajua unafanya kitu fulani kama ni comedy, unafaa kuwa na kitabu kaa kizima hivi, ushaandika majokes hapo, umejipanga. Na ile siku utahiti, utakuwa unitoa interview kila mahali ama unitoa nini kila mahali unatumbuiza watu. Ile unajua unaweza fika kule. Lakini hata hii content ulikuwa nayo sasa itakuwa ina fade. Unanipata? So, but pia time ina matter. Time ina matter. Alafu pia unakuwa more creative. And the more you grow, try to increase your team. Always fikiria yani peke yako. The more naenda, sure. Yeah, I think hiyo itakuwa iko samitani. Yeah, imekubalika hiyo. Itakuwa iko poa. The other thing pia ilikuwa nataka ni gushie. Ina try kupotea but haitaenda sana. Ni the fact that nilikuwa nasema I think mkiwa mnatokea kwenye industry, you can understand kwamba hii ni wave yangu. Usitoke sana. Iko na disadvantage dia usitoke sana. Juzi so issue ya juzi. I don't know ni ringtone alikuwa anambia Guardian Angel ama ni Guardian Angel alikuwa anambia ringtone kwamba avoid media. Media inaweza kukuharibia. Alikuwa ni do you think comedy inachangishia kuangusha wasi? In terms of kuitwa kufanya ma interviews kila time unaongea hapa na pale. Ilikuwa ni Guardian Angel alikuwa anambia Deuce Derrick eh? Yeah. ule boy wake yeah. Ah, okay, alikuwa anambia ringtone. Okay, if I thought alikuwa na message ana direct kwa ringtone, alikuwa anamwambia aspige interview sana, apige ngoma, shinde studio bro. Okay, yani ukue yani ujipange yani for the future. Unaona ule jamaa vile anapotoa ngoma nyingi back to back na interview ni kidogo. Okay. So unapata ukipiga interview nyingi naona kitu ya kuambia at the end of the day kuna jirudia na watu wanakuwa okay. Wanakuuliza maswali mengine yani unanipata. So don't do interviews more than the songs. Okay. Ni kama tu ringtone nitaeleza nitasisitiza hapo kwa ringtone. Kiki kwa hapa ngoma hapa.
iko hapa. Cheki best yake alitoa ngoma juzi. Nitwa password, umesikiza? Password. Mzuri. Ngoma tamu sio. Mzuri. Password Nerat. Bethe ilikuwa ni I think ilikuwa ni album. Sijui ni album au ni EP. Ilikuwa imeachia almost one year ago. Sasa hivi ndo anaachilia manini. Akapiga mpaka Zakayo bro. Yeah, nimecheki. Lakini password imenifurahisha. Mi Ararat. Ngoma flani true. So ringtone password naifuatilia. Ringtone take notes on search. Take notes on search bwana. Okay. Yeah. Asigangane kwa bed sitter huko. Sasa wewe unatoka room na tena unaenda kwa bed sitter bro. Wenda kupiga kiki bro. Ana support talent. Ana support talent demo gani bro? Hata am support bro. Nipo aki support. Sasa nani ana support mwingine? Who is supporting the other bro? Sawa bwana. Bro, naacha kuulize muda huu. Muda huu nani ako relevant zaidi mwingine? Nani kati ya nani? Demo Facebook na ringtone. Mtu ambaye yupo relevant. I think demo Facebook. Sasa ndio ninakwambia demo Facebook ana support nani? Sawa, demo Facebook ana support ringtone. Yeah. Ah. Hapo ringtone atasikia vibaya. Hiyo tone itabidi ring sasa. Ni kweli bro. Nimemfikia. Itabidi ichukue poa bana. Anyway, mimi nasema big thanks for listening. Unless kama kuna kitu ya kuongezea mzee. Kuna kitu ya kuongezea? Ringtone. Okay. Kwa watu ambao ndo kama wameza kuisoma game na kuifuatilizia vizuri, you can advise by the fellow artist, mwambie ni kitu gani ambacho ndo kama wanafaa kuwa wanakifanya ku make sure by the time wanatokea industry inatambua ni vitu gani wanafaa kuvifuatilizia ku make sure kwamba ndo kama hawafed in as much as with time the time ikifikanga by the inabidi unaondokea but before ku force time ifike uondokee at least you can do something. I have people want to understand bana. Hakuna vile utakuwa na grace period yako. Inaweza kuwa miaka 5, miaka 2, miaka 10. Kati ile miaka 2, miaka 5 au miaka 10 jijenge. Maana ujue nini future. Nitakupa mfano ulio hai. Timmy T-Dat. Kuna time Timmy T-Dat alikuwa ndo kusema na kumbuka. Unanipata? Nakumbuka vizuri. Ila siku hizi anapiga bwana, lakini hata aniazi ana try lakini lakini sasa ndio hiyo unapata ndio hiyo ilikuwa tunaizungumzia sasa. Mwana. Unashika alafu inakuja na picture time ina ni grace period. Okay, inataka grace period manake inahisi kwamba watu wanafaa ku understand times. Muda wako ukiisha bro imeisha, lakini I think for team tutamwacha endelee ku vibe na Candy.